Odi. Mwenyewe. Karibu. Asante. Mjomba, nimemkuta mjomba Kisisina? Hapana, ametoka kidogo. Alikuwa katika mihangaiko yake. Sisi itakuwaje? Kwani kuna tatizo lolote labda? Hapana. Kuna maagizo nimepewa na chifu ili nimfikishie. Haina shida, wewe niambie tu. Bwana chifu anataka kuchumbia wewe. Sasa kwa mjomba yupo. Acha mimi niende. Akirudi tutafikishia wa ujumbe. Sawa, haina shida. Mimi nakwenda. Haya, karibu. Mama. Bila samani mama. Ndio? Na maagizo kutoka kwa chifu, amemtuma mlinzi wake. Amemwagiza mlinzi wake. Chifu ana walinzi wengi. Na sijajua bado huyo mlinzi wake ni yupi, maana kuna Chuse, kuna Kalango, kuna Azimo na bado tu wako wengi pale. Ni nani ambaye alimwagiza hapo? Yule mwenye. Sawa. Huyo nafikiri atakuwa Chuse huyo. Sawa. Kuna nini? Chifu sawa. Sasa kitu kimoja binti yangu, wale ni walinzi sawa, ila hilo ni jambo la heri sawa, ila niache nitalifanyia kazi. Nitaenda kuonana na chifu, alafu nitajua nini ambacho kinachoendelea. Sawa? Sawa. Sawa. Sawa, ondoa shaka mama. Sawa? Sawa, acha kwanza niende kwenye mizunguko yangu.
Chifu, nimepata na mtihani mkubwa sana nyumbani kwangu. Chifu wangu, naomba unisaidie. Faima usilie. Kuna nini Faima, niambie? Chifu wangu pendwa, naomba unisaidie chifu wangu. Sawa. Sasa usilie Faima. Sasa unalia kuna nini Faima, niambie? Kitu gani? Chifu wangu, mimi sijui kitu gani kilichonikuta. Chifu, mimi nimekaa. Naona kitu kimeshuka hapa. Kina kitambaa cheupe chifu, bonge la dude. Chifu, naomba unisaidie chifu wangu, nakuomba. Faima mwanangu. Faima, unachokiongea unamaanisha au umeota? Sijaota chifu, kile cha ukweli kabisa chifu wangu, naomba unisaidie chifu, naomba. Sawa. Chifu wangu, naomba unisaidie mimi. Sawa. Cheza yupo. Hayupo chifu. Chifu, sina amani kabisa nyumbani kwangu. Yaani chifu wewe jamani. Zito sana. Kuja nyumbani. Sawa. Au si ndio? Halo.
Mkuu, ule mzigo wako ulionituma nimefikisha sehemu salama kama ulivyoniagiza. Lakini mkuu, kuna matatizo. Matatizo? Baada ya kufikisha ule mzigo, Faima alipata mshtuko na wasiwasi mkubwa. Ikabidi aanze kukimbia. Na ndipo moja kwa moja nilipoona anaingia kwenye nyumba ya Chief. Ilikuwaje baada ya kufika kwa Chief? Baada ya hapo nikamwona Chief na Faima wakiwa wanaongea. Na muda kidogo nikamwona wamenyanyuka na Chief wakawa wanaelekea na nisijui wapi wanapoenda. Inabidi mimi niwafuatilie kwa nyuma ili nijue wapi wanapoelekea. Baada ya kufika mbele kidogo, Chief alipata na mshtuko. Ikabidi asimame na kuona kama kuna kiumbe kinamsogelea. Na ndipo alipotoa unga na kunipulizia. Alipotoa unga na kunipulizia, ndipo wote wawili wakaniona. Nisikilize ndugu yangu. Yaani kuhusu hilo lilotokea, wewe usiwaze hata kidogo. Na usichoke kumfuatilia Faima. Kwa sababu amelianzisha, basi lazima alimalize. Na yote atakayeingilia hili swala, basi atalilipia. Sawa? Sawa. Kwa hiyo usiache wala usikome kumfuatilia. Fuatilia nyendo zake zote zile. Mimi shida yangu apate tabu tu, kwa sababu ana mdomo sana yule mwanamke. Mimi nadhani umenielewa. Umenielewa? Nimekuelewa mkuu. Na kuhusu Chifu, usijali kuhusu yeye. Usiwazi vitu wakati Chifu kaniona. Ona fimu jambo dogo. Ana uwezo mdogo sana kwa kuwa bado hajaoa. Ina maana bado kuna vigezo hajakamilisha. Nguvu zake zitakuwa zimekamilika baada ya kuoa. Kwa kipindi hiki sisi ndo cha kumfanyia matukio tu mpaka akili mkae sawa. Unajua kitu usichokijua? Kwa sasa Chifu ana uwezo mdogo sana ambao hawezi kumfikia mjomba wangu hata kidogo. Na unadhani mjomba wangu ana nguvu kiasi gani? Hizi alizonigia mimi ni nusu. Bado hajanimalizia nusu nyingine. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe usichoke kumfuatilia Faima. Kwa sababu amelianzisha. Acha alimalize. Umenielewa? Sawa mkuu, nakuelewa. Kwa hiyo fanya mambo yako kwa uhuru. Sawa. Unaweza ukaenda. Haya, asante sana. Kisesi na rafiki yangu. Ndiyo ndugu yangu. Yaani mimi naona kama matatizo yanazidi kwa upande wangu mimi. Ukilinganisha na mambo yanayotokea hapa kwenye kijiji chetu. Mimi mengi yanikumba. Kaka mpaka nimefikia hatua sasa hivi yani ni mama bwana nije kukwambia ukweli. Mimi kuhusu falsafa zenu za kijiji mimi nishachoshwa nazo. Shizara, hivi wewe nikuulize kitu labda. Ni haya matatizo, si ndio? Ndio yanakusababisha labda unatoka kwenye ukweli alafu umekuja kwa ndugu yako, rafiki yako. Unaamini kuwa hicho ambacho unachonielekeza ndio kiko sahihi? Sikiliza kwanza. Sio, unanielewa? Sina. Kitu ambacho mimi kinachonichosha, matatizo yote mbona ananikumba mimi tu, yani sisi tu. Yeye mwenyewe anaishi vizuri. Mimi naona sasa hivi tufanye mambo yetu na sisi tunayajua, kama kujitetea, kufanyaje chochote tunachokiweza tukifanya, ili mradi na sisi tu tuwe vizuri, tuokoke, tuwe salama na familia zetu. Hapana mume wangu. Shemeji, muelekeze, mjaribu kwanza kumuelekeza. Kiukweli kabisa mume wangu, hapana. Kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mume wangu, mbona chifu wetu ni mtu mzuri sana Eti wacha nikuelekeze kitu kuhusiana na falsafa ya kijiji chetu, falsafa ambayo imeachwa na wahenga kwa ajili ya muendelezo wa chifu aliyekuepo sasa. Hivyo vitu kwetu havina mashaka. Hivi shemeji, Kisesi na rafiki yangu, sikiliza nikwambie. Yaani matatizo yanavyozidi kutufika, sisi msaada tunakosa. Siku chifu ataanza akawa yupo, sisi tunapata msaada wapi? Hapana mume wangu bwana. Hebu muelekeze shemeji. Muelekeze kwanza huyu. Hivi unajua chifu wetu anajitoa kwa ajili yetu? Alafu leo mume wangu unaongea maneno kama hayo kweli? Hapana, haiwezekani kabisa. Hapa kinachotakiwa kifanyike, sisi tuwe pamoja na chifu. Kwa sababu chifu sisi ndio kila kitu kwake. Leo hii kwa nini tumwangushe? Kitu ambacho kiwezekani. Na nashukuru maana umepata hata mke ambaye muelewa, anajua nini.
kinachomaanishwa kwenye kijiji chetu. Shizara, Naam. unafahamu ndugu yangu, mimi na wewe tuko ndani ya kijiji hiki. Toka huko tuko watoto. Sio, unanielewa? Hem, kwanza lifikirie hilo. Hatujitambui Shizara. Mpaka tunaota akili zetu, hivi vitu vipo, lazima uelewe hivyo vitu. Hivi vitu vipo. Hii falsafa ni ya uhenga. Hilo kitu lazima yani lazima utambue. Sio, unanielewa? Tangia tuko watoto mpaka leo hii tumefikia sasa tu watu wazima. Leo hii uko na shemeji si ndio? Mkeo huyu. Shemeji, hakuna chochote ambacho umejaribu kumwelekeza ndugu yangu kuhusiana na falsafa ya kijiji chetu? Sisina. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Nimekuelewa sana. Yaani najitahidi kuwaelewa kwa sababu bado akili yangu haipo sawa. Shizara, subiri kwanza. Shemeji, jaribu kumwelekeza huyu. Umenielewa? Maana mimi huyu ni ndugu yangu zaidi ya huu urafiki. Hizi changamoto ndogo ndogo zisimtoe yeye kwenye lengo. Si ndio? Lazima tuheshimu falsafa ya kijiji chetu. Lazima tumheshimu chifu anachokimaanisha. Hivi vitu hata chifu mwenyewe pia amevikuta. Lazima ulitambue hilo shemeji. Nikwambie kitu ndugu yangu. Kijiji lazima kiwe na kiongozi. Hilo lazima ulijue. Yule sisi ni kiongozi wetu. Achana tu na uchifu waliokuwa nao. Si ndio? Tangia huko enzi za wazee wetu. Mababu zetu na maanisha. Si unanielewa? Wanaishi kwenye falsafa hizo hizo. Si unanielewa? Mpaka leo tuko salama. Lazima ulitambue hilo. Si unanielewa? Kuelewa. Shizara, jaribu kwanza kuelewa hili jambo. Liko sawa tu. Liko sawa sana. Si unanielewa? Sawa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Nimekuelewa sana. Yaani najitahidi kuwaelewa kwa sababu bado akili yangu haipo sawa. Shemeji, mimi nakubali ulichoelekeza na ndio kiko sawa. Ila jaribu kumwelekeza rafiki yangu. Sijui unanielewa? Jaribu kumwelekeza nani? Jaribu sana kumwelekeza ili jambo liko sawa. Chifu wetu hakuna sehemu anayekosea. Falsafa yetu inatuongoza ndani ya kijiji chetu. Basi iko hivyo. Shizara, naam. Sijui unanielewa? Nakuelewa. Ila na imani kwa sababu shemeji yangu hapa kuna kitu kagigundua. Imani tu imetoka kidogo, ila tu utakaa sawa. Na imani utaelewa nini kinachomaanishwa. Basi sawa. Sio, unanielewa? Sawa ndugu yangu. Sisi na ndugu yangu. Ndio. Nisikupotezee muda. Acha sisi twende tukaandae mazingira yetu ya mchana. Tutakutana kwa wakati mwingine, tutazidi kuliongea hili. Nashukuru sana. Mimi napenda uwe hivyo. Umenielewa? Sawa. Baki kwenye msimamo. Sio, unanielewa? Nakuelewa. Lazima tufuate falsafa ya kijiji chetu. Sawa. Hilo lazima ulijue. Shizara, wewe unajua ni rafiki yangu Nenda tena zaidi ya rafiki, wewe ni ndugu. Hilo lazima ulitambue. Nakuelewa. Usitoke basi kwenye mtazamo. Sawa. Sawa. Kion. Shemeji, mimi niwatakie tu safari njema. Basi sawa shemeji yangu. Maana hata angekuepo hapa mama angewaandalia chochote. Haina tatizo shemeji. Hivyo tena msijali. Haina tatizo. Maana tena kuingia mimi huko mambo mengine. Sawa shemeji. Tuwe pamoja bwana shemeji. Nashukuru sana. Sawa. Au si ndio? Anoga. Karibu. Karibu. Haya, asante. Mke wangu. Mchukulie kiti mgeni pia kukaa. Nani akae hapa? Subiri nikwambie wewe kaka, tumekuvumilia tumekuchoka. Umekuja hapa unakuja kufuata nini? Hamna kukaa. Huyu mume wangu mjuu, huyu ni mshenzi wa washenzi baba huyu. Unajua nimesahau. Mimi sijasahau. Na nakwambia hivi, wewe unaona kula hujanipata, unaona bora uje nyumbani kwangu, si ndio?
Ngao. Sasa nini tena? Ina maana yale uliyofanya kule umeona haitoshi ukaona bora uje kunifanyia hapa, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mimi umenishindwa baba yangu. Umenielewa? Nakwambia hivi wewe uniwezi kwa lolote. Kwanza ondoka. Ondoka. Muone kwanza. Ndio maana mapeo fupi. Mjinga mmoja wewe. Kwenda huko unatuangalia hiyo vipi? Hatukuogopa kisha kuzoea nyo haribifu kijiji chetu. Mke wangu. Yes, hizi ndo tabia gani unazoleta? Yule mgeni amekuja hapa nyumbani. Unaanza kumfokea kama hivyo. Unataka watuchukuliaje sisi hapa? Mume wangu yale nilokuhadithia ndo haya. Huyu ndo msababishaji mkuu wa hayo mambo. Unanifahamu eh? Una uhakika? Nina uhakika mume wangu. Toka lini nikakudanganya? Na uhakika mume wangu ndio haribifu kijiji chetu. Basi sawa. Subiri. Baki ndani mimi nakuja sasa. Sasa unaenda wapi tena? Kuja hapa. Ah. Nisikilize. Unijui? Sikujui. Habari za kufuatilia familia yangu mimi sitaki. Umenisikia? Unanielewa? Ndio. Asa hizo habari zako za kishirikina kuniletea nyumbani kwangu mimi sitaki. Sitaki na familia yangu. Nitakuja kukufanya kitu kijiji chote kitanishangaa. Umenisikia wewe? Umenielewa? Ndio. Sitaki nikuone nyumbani kwangu. Tembea. Kunyingine nikuone tena wewe. Afu ndo utajua sasa. Mpumbavu. Hodi. Mkuu, kuna matatizo makubwa yametokea. Matatizo gani tena? Mimi nilitoka na kwenda nyumbani kwa kina Faima ili kuangalia yanayoendelea, lakini nilipofika pale nikamkuta Faima na mumewe. Faima akaanza kunitolea maneno makali na mazito na kunifukuza kabisa kwake. Baada ya mimi kuondoka, nafika mbele kidogo, namuona mumewe anakuja mbio na kunikunja. Unajua yule Faima mimi ananitafuta. Sasa kama ananitafuta, atanipata tena kwa wakati. Na mume wake sikaamua kuingilia mambo ya somuhusu. Aswa. Basi muache. Nitamuonyesha. Sababu kila nikimwangalia namuona mweupe tu. Sawa mkuu. Na kinachoniuma zaidi, mumewe ameniambia kwamba niache kabisa familia yake nisiifuatilie. Na nikizidi kuifuatilia, changamoto atanionyesha. Basi usijali. So amesema usifuatilie familia yake. Ndio mkuu. Nadhani mke wake akumwambia kwamba yeye ndio anaanza kunifuatilia mimi. Kwa hiyo kalitafuta, wacha alipate. Na mume wake nitamuonyesha kuamini nani. Sawa mkuu, mimi nakutegemea wewe. Sijali kuhusu wewe. Wewe nenda. Huyu mwanamke ananitafuta nini mimi? Naona anazidi kunizoea sasa eh? Anachokitafuta atakipata kwa wakati. Sawa.
moja 2000. Hivi wewe unajiamini nini wewe mtoto? Wewe unachojiamini kitu gani haswa wewe? Sikiza kijana nikwambie. Wewe na huyo chifu wenu hamwezi kufanya lolote. Alafu nikwambia kitu kimoja sawa. Wewe unaenda kuumbuka sasa hivi. Ile michezo yako unaenda kuumbuka sasa hivi. Na utapata adhabu kali wewe mtoto wewe. Wewe kijana, sisi hutujui vizuri. Huyo chifu wako na wenzako wanatujua vizuri, sisi tuna chama kikubwa. Na hilo naloongea, huyo chifu wenu hawezi kufanya lolote kwa sababu hajaoa. Na hawezi kuoa kamwe. Unajua adhabu ya sasa hivi chifu aliyoipanga? Unaijua? Sikiza kijana nikwambie. Wewe na huyo chifu wenu hamwezi kufanya lolote. Mimi na wenzangu tumejimarisha na tupongangali kinoma. Mtoto unazidi kukomaa. Wewe unajua mtoto mdogo unakomaa, uchawi unakukomaza mdogo wangu. Mimi nakuelekeza. Sasa mimi nataka nimshauri chifu. Adhabu aiandae, achukue kiti cha bati, akitoboe katikati. Pale chini aweke mshumaa, uwake moto. Wewe unakalia. Alafu tuone kama utatoboa wewe. Na anyanyuki mtu unafungwa miguu yako. Yaani wewe kijana, kwa kuwa unaleta dharau, tutaanza na wewe kwanza kwa mfano. Mama. Halafu huyo chifu wako na wengine watafuata. Uchawi umekukomaza kabisa, unang'ang'ania hivyo, sio bwana? Wenzako wanakudanganya wakubwa hizo. Wewe bado mdogo. Baba shingo huja kutoka wewe. Sawa? Kijana, mimi naona wewe hakujakufanyia mambo bado. Sasa subiri. Dawa yako nawe inachemka. Wewe nifanye mambo mimi. Njoeni na wenzio. Si mnakujaga nani nyinyi bila nguo. Kitachowakuta mtakijua.